IMF ambayo ni shirika la fedha la dunia linatoa tathmini, huwa linatoa tathmini ya uchumi wa nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa shirika hilo. Kwa hiyo sisi Tanzania tumefanywa tathmini kwa siku za karibuni, ambapo ripoti hiyo kimsingi inaonyesha kwamba uchumi wa Tanzania umeendelea kukua kwa kasi na kwamba unatarajia kukua kwa kasi. Tathmini hiyo vile vile imeonyesha maeneo mbalimbali ya uchumi ambayo Tanzania imefanya vizuri. Kwa mfano imeelezea mfumuko wa bei kwamba umekuwa ni mdogo kwa asilimia 3.7 kwa mwezi Januari, na vile vile kwa wastani kwa mwaka 2019 ilikuwa ni wastani wa asilimia 3.5. IMF vile vile wameonyesha kuridhika na mwenendo wa ukuaji wa uchumi, na wao wanatarajia kwamba uchumi wa nchi yetu utakuwa kwa asilimia 6 kwa mwaka wa 2019. Sisi Tanzania hapa tumeona kwamba mwenendo wa ukuaji wa uchumi umekuwa ni wa juu, na kwa kota tatu, ukiangalia kota ya kwanza ambayo inaishia March, kota ya pili ambayo inaishia June, na kota ya tatu ambayo inaishia September, ukuaji wa uchumi kwa wastani ulikuwa ni asilimia 6.9. Sasa tunatarajia kwamba uchumi wetu utakuwa kwa zaidi ya asilimia 6 ile ambayo IMF ametoa. Sisi tunafikiria kwamba bado ukuaji wa uchumi wetu utakuwa karibia asilimia 7 kama ambavyo tulikuwa tumetarajia mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa kuhusu mfumuko wa bei, tunatarajia vile vile kwamba mfumuko wa bei utaendelea kuwa mdogo, chini ya asilimia 5. Na hata kwenye ripoti ya IMF wameonyesha kwamba mfumuko wa bei utaendelea kuwa mdogo. Ripoti hiyo ya IMF vile vile imeangalia maeneo mbalimbali, kwa mfano akiba ya fedha za kigeni. Wao wameonyesha pale kwamba ni kweli akiba ya fedha za kigeni inaendelea kuwa nzuri na inatosheleza kiasi cha miezi 5. Sisi kwa takwimu za hivi karibuni tumeona kweli akiba ya fedha za kigeni inatosha na inatosheleza kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwenendo huu utaendelea kuwa kuridhisha kwa siku za usoni. Maeneo mengine yameonyeshwa kwenye ile ripoti kwa kugusa sekta mbalimbali za uchumi wetu, na ambayo kimsingi wameridhika na mwenendo wa sekta hizo na sera mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zikitekelezwa. Wametoa mapendekezo yao ambayo kimsingi serikali imeshaanza kuyafanyia kazi maeneo hayo, na tunatarajia kwamba kwa kadiri tutavyokuwa tunatekeleza maboresho mbalimbali kwenye sekta hizo, basi tutakuwa tumefikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa siku za usoni.